ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فأوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بعدكم حميد الله سبحانه وتعالى نكم تكي رحمنا أماني كيونغوزي ويتو تمويتو محمد صلى الله عليه وسلم فموجا نصحاب زاكي kwa ujumla. Awali ya yote, na wausieni pamoja na kuyusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakuna zawadi iliyo nzuri au chakula cha safarini kilicho kizuri kama uchaji wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema katika Qur'an: enyi ambao mloamini, mcheni Allah ukweli wa kumcha kwake, na mfe mkiwa nyinyi ni Waislam mlio safi. Ummat al-Islam bilmunasaba, khutba yangu ya leo au khutba yetu ya leo itagusa tukio muhimu kabisa, tukio ambalo lililofanyika mwezi wa Ramadhani kama huu ambao tunao, na tarehe ya leo kama hii tarehe ambayo sisi tumeifikia. Kwa hiyo Ijumaa ya tarehe 17 ambayo tuko leo sisi, na usiku wa Ijumaa kama jana, kuna tukio kubwa ambalo limetoka katika historia, ambalo limefanyika katika historia ya Uislamu. Tukio hilo hatuwezi kulisahau hata siku moja. Na ikitokea Muislamu analisahau tukio hilo, basi achukue nia thabiti, arejee katika historia ya Uislamu ambayo yeye anaojisifu nao, atambue nini kimetokea. Ummat al-Islam, tukio ambalo limetokea siku ya tarehe 17 kama hii ambayo sisi tunayo, ni tukio ambalo haliwezi likasaulika katika historia ya Uislamu. Nalo si tukio lingine isipokuwa ni ghazwatu Badrin, vita vya Badri, vita ambavyo ndo vita vya kwanza kupiganwa
katika historia ya Uislamu. Vita ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amesema yauma al-furqan, ni siku ambayo haki ilijitenga na batili ikajitenga. Ilikuwa ni siku ngumu sana kwa Waislamu, lakini kadiri walipoyaendea mambo ikawa ni siku ya ushindi kwa Uislamu. Historia inatueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam alikwenda kuwataki msafara ukitokea Damascus, msafara ambao ulikuwa ukiongozwa na Abu Sufyan. Mtume baada ya kupata habari kuwa msafara huo una mali ya Makuraish, mali yao yote wamewekeza katika msafara huo, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaona sasa ndiyo fursa hii, golden chance ya kuwadhoofisha Makuraishi kiuchumi. Akasema tutoke na watu kadhaa, tena kwa hiari, ilikuwa watu hawakulazimishwa, wametoka kwa hiari, twende tukauwataki huo msafara, ili tukiushambulia huo msafara tutakuwa tumewadhoofisha kiuchumi hao bwana. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa njiani kwenda, ndipo amri inakuja ya kuingia katika mapambano. Mtume alikuwa na watu 313, 314 basi. Hawakuzidi hapo. Wakati anatoka Madina kuja katika njia kuu ya kuelekea Makkah al-Mukarrama, Abu Sufyani akachezwa na machale, kwa sababu alikuwa ni dhakii, alikuwa ni mtu dhakii, akagundua kuna watu wamekwenda huko. Ndipo Abu Sufyani akamtuma mtu haraka sana, nenda kawai Makkah, kawaambia kina Abu Jahal msafara wao unatekwa. Ndipo mtu akaenda haraka sana kuwapa habari watu wa Makkah, Makuraishi. Makuraishi wakajiandaa kivita, wakatoka kuja kuhami msafara wao. Mtume wakati anasogea mbele, anapiga hatua, ndipo anaambiwa sasa upo ndani ya mapambano. La kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokifanya baada kujua sasa yupo ndani ya mapambano, sasa awakusanye masahaba, sasa atake ushauri. Fastashara sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim, ambao wengi wao walikuwa ni ansar Waislam. Nataka tukio hili tujifunze mambo mengi katika tukio hili. Kwanza tujifunze nidhamu wa Islamu ambayo imepotea hivi sasa. Alafu tujifunze ushujaa pindi ambapo adui yuko mbele yetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuwakusanya masahaba, Mtume akaongea na kuambia sasa tuko katika mapambano, mnanieleza nini sasa? Sasa sikiliza maneno ya watu ambao wamemuamini Allah subhanahu wa ta'ala. Baada kueleza Mtume, ndipo ikawa fursa sasa ya Raisul Ansar aitwaye Sa'd ibn Mu'adh, akamwambia ya Rasulullah, maneno yote ambayo ulikuwa ukiyasema kana kwamba unatukusudia sisi, sasa tunakwambia ya Rasulullah, qad amanna bika wa saddaqnak وشهدنا أن ما جئت به هو الحق وأعطيناك على ذلك عهودنا ومواثقنا على السمع والطاعة. سعد بن معاذ أكمويت يا رسول الله نحشم يا كوانز أكمويت أوام جنب والله قد آمنا بك سيسي تمشكوا مينك موين متم وحق
wasaddaqnaka, na tukakusadikisha kuwa wewe ni mtume wa haki. Washahidna, na tukashuhudia bidhati kabisa, anna ma jiita bihi huwa alhaq, yale uliyokuja nayo ni haq. Wa a'tainaka ala dhalika uhudana, na tukakupa ahadi zetu na viapo vyetu kuwa tutakuwa na wewe paka hatua ya mwisho. Tena ala sam'i wa ta'a, tukiwa ni wasikivu na tukiwa na ta'a kwako, tunakutii. Sasa fandi ya Rasulullah lima aratta fa nahnu ma'ak, nenda pale ambapo utakapo na liamue lile ambalo ulitakalo, sisi tuko pamoja na wewe. Ummat al-Islam, maneno haya yanatoka kwa mwakilishi wa Ansar ambao wamempokea Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Madina. Wewe ukiwa ni kiongozi alafu unasikia habari kama hizi, utakuwa katika upande gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam akaonesha kumbe na watu, sio maneno tu, hakika ni na watu walio thabit. Akaendelea kusema Muadh, Saad ibn Muadh akasema, fa walladhi ba'athaka bil haqqi, na hapa kwa yule ambaye amekutuma wewe kwa haki kabisa, law istaradta bina hadha albahr, kama utatuambia tuipite hii bahari tuikanyage, la khudna ma'ak, tuna pamoja na wewe tunakwenda, ma takhallafa minna rajulun wahid, awezi akakataa hata mmoja katika sisi. Akasema ma nakrahu, atuchukii, antalqa bina aduwana ghada, kukutana na adui yetu kesho. Hatuna uchukivu, bimaana tuko tayari kukutana na adui. Muislamu, nataka uelewe, Waislamu wako 314, makafiri wako 1000, baadhi ya riwaya wanasema 950. Watu 1000 wanakuja kupambana na watu 313. Hawa wametoka kivita, bimaana wana udda, wana vyombo na silaha. Hawa wametoka tu, mwingine ana bakora, mwingine ana jiwe tu. Lakini maelezo kama haya, kwa nini wakaeleza maelezo haya? Ndugu zangu katika imani, imani inapoingia ndani ya moyo wa mtu yoyote yule, mimi au wewe, inaweza kafanya maajabu sana. Lakini imani inapokuwa inazaazaa, inatikisika ndani ya moyo, wala haujali kama wewe Uislamu ni kitu gani. Ndio maana leo unaweza kumsikia Muislamu anafanya zinaa mchana wa Ramadhani. Mchana wa Ramadhani. Leo Muislamu, Ramadhani inakwisha hii, toka ianze mpaka inakwisha, wala hajasali tarawehe wala witira, afahamu. Lakini sikiliza, imani ilipoingia inatenda maajabu. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kusikia maneno hayo, fasarra ar-rasul sallallahu alayhi wasallam lidhalika, mtume akafurahi baada ya kuambiwa maneno hayo. Alafu mtume akasema, siru ala barakatillah wa abshiru, na kuwani na furaha. Akasema nendeni mkiwa na baraka ya Allah iliyokamilika na furahini. Fa inna Allah wa'adani ihda at-ta'ifatayn, hakika Allah ameshaniahidi makundi mawili atanipa. Makundi mawili ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwahidi. Mtume sallallahu alayhi wasallam atampa. Akasema imma al-iru, imma huu msafara wa kibiashara, wa imma nafirun, au jeshi ambalo linatoka Makka. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala analikumbuka hilo na kumkumbusha mtume wake sallallahu alayhi wa sallam, alipomweleza katika suratul Anfal aya ya 42 mpaka 45. Allah anamwambia idh antum bil udwati dunya wa hum bil udwati al-quswa wal rakbu asfala minkum,
ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم. الله نمكموش كمبوكا pindi ambapo nyinyi mlipokuwa katika jangwa lililo karibu na Makka na jeshi likiwa kwenye jangwa la mbali na Madina, jeshi ambalo nyinyi mko katika jangwa ambalo lipo karibu na Madina na jeshi liko mbali na jangwa ambalo lipo karibu na Madina, warakbu asfala minkum, na ule msafara uko chini yenu. Allah anamwambia walau tawaadtum, kama mngelikuwa nyinyi mmeweka appointment, mmekana ahadi mkutane, lakhtalaftum fil miad, mngetofautiana tu, pengine wewe ungefika uwanjani uwanja wa mapambano wale wasingefika uwanja wa mapambano, lakhtalaftum fil miad. Allah akamwambia walakin liyaqdi Allahu amran kana maf'ulan, Allah alitaka alitimize jambo ambalo lishahukumiwa tayari katika lauhi al-mahfuz, watu muonane katika viwanja vya Badr. Ndugu zangu katika imani, historia ni ndefu lakini nitajaribu kuifupisha ili kisa kieleweke kwa muda mfupi. Kwa hiyo msafara ukawa unatoka zao, unatoka Makka ukiwa na silaha, na hawa ambao hawana silaha wanakwenda. Sasa misafara miwili au majeshi au jeshi la upande wa makafiri Makuraish na jeshi la upande wa Uislamu wanakutana ana kwa ana, kuna kitu gani ambacho kitatokea hapo? Ummatul Islam, historia ni nzuri sana, lakini ni nani anatakiwa afahamu historia hii? Yule ambaye ni mu'min, ambaye amesema mimi ni mu'min haqqan, ndipo atajua nini Allah anataka kufanya. Kwa sababu angalia, Allah anasema walau tawaadtum, kama mngelekeana ahadi nyinyi, lakhtalaftum fil mi'ad, mngetofautiana katika ahadi, lakini liyaqdi Allahu amran kana maf'ulan, Allah anataka alitimize jambo ambalo lishafanyika tayari, bi maana lishahukumiwa tayari, lishahukumiwa tayari. Na hakika wakaingia Makuraish katika uwanja wa mapambano wakiwa bataran wa ri'a nas, wakiwa wana majivuno, wana kibri, na kuwaonesha watu kuwa sisi tunakwenda kumtia adabu Muhammad, na wakajigamba gamba kwa wingi waliokuwa wao, na wakaona hawa watatufanya nini, hawa kwanza madhaifu. Lakini Allah sasa, fatilia katika khutba ya pili inshallah, makundi mawili yameonana, itakuwaje hali, hali itakuwaje Muislamu? Nataka tujifunze hapo pale ambapo Saad ibn Muadh alipoongea na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pale ambapo maaskari sasa wote jeshi pande zote mbili zimeonana, kuna nini kitatokea. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والبيان. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أمة الإسلام بعد كوليزا وقدر أنبياء الله أمن يوزيشا kukieleza kisa kwa ufupi kwenu ili kieleweke. Hebu sasa tuje katika khutba ya pili, tuone sasa maaskari wameonana pande zote mbili, maajabu gani yametokea, kwa sababu Allah anataka kulipitisha jambo ambalo tayari kashalipitisha.
Ndipo Allah anasema idh yurikahumullahu fi manamika qalilan walau arakahum kathiran lafashiltum walatanaza'tum fil amr walakin Allah sallam innahu alimun bidhati sudur. وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. Baada kuonana makundi mawili, ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam cha kwanza alichokifanya alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, akamwambia Allah, akamwambia ile ahadi ulioniahidi kuwa utanipa ushindi, sasa hapa ndiyo sehemu yake, nipe ushindi ya Allah. Alafu akamwambia in tuhlika hadhihi al-asaba, likiangamia ili kundi ambalo nililokuwa nalo, falan tu'bada fil ardi abadan, hautoabudiwa katika ardhi hii milele. Si kama anamkumbusha Allah, isipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anataka nusra kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akalieleza hilo. Ikiwa pembeni yake yupo rafiki yake mpenzi Abu Bakr ni Siddiq radhiyallahu anhu wa arda, akimtuliza Mtume anasema mahlan ya Rasulullah, taratibu ya Rasulullah, kuwa mpole, la yukhziyaka Allahu abadan, Allah hatokudhalilisha leo. Kumtuliza Abu Bakari kumtuliza Mtume kuna kukumbusha nini Muislamu? Kuna kukumbusha namna wawili hawa walivyo karibu na mapenzi ya hali ya juu. Kumbuka katika kisa cha kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Madina, kutoka Makka kuja Madina, wakiwa kwenye pango, Abu Bakari analia baada wale Makuraishi kufata nyayo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka katika pango. Akalia Abu Bakari, anasema lau anna ahadahum nadhara tahta qadamaihi la absarana. Abu Bakar alilia, alisema ya Rasulullah, lau mmoja wao tuangeangalia chini ya nyoyo yake, basi angetuona na tungeangamia katika hili. Mtume akamtuliza Abu Bakar, anasema la tahzan inna Allaha ma'ana, usihuwe na huzuni, Allah yuko pamoja nasi. Sasa inna Allaha ma'ana anaifanya, ambayo anaifanya Mtume kwa Abu Bakari, ndo hii Abu Bakari anaifanya katika ghazwat Badr. Allahu Akbar. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia katika uwanja wa mapambano yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu jemedari wa jeshi alikuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vikosi vyote. Akasema hapa atakufa fulani na hapa atakufa fulani na hapa atakufa fulani na hapa atakufa fulani na hapa atakufa fulani. Mtume kaingia katika uwanja wa mapambano. Alipoingia katika uwanja wa mapambano, Mtume baada ya kuashiria vitu hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi katika arish ambao wamemtengenezea, walimtengenezea kijumba cha kupumzika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata na usingizi. Usingizi katika uwanja wa mapambano ni amani na utulivu. Lakini ukiwa katika hilaqul ilmi, ukiwa katika vikazi vya elimu, ukiwa unapata usingizi na kusinzia katika vikazi vya elimu, jua huyo ni sheitani anakuzuia kuipata elimu. Lakini ukiwa katika uwanja wa mapambano ni amanatan. Kwa sababu Allah anasema idh yughashikumun nuasa amanatan minhu. Kumbuka pale Allah alipokufunikeni na usingizi mkalala, nyinyi mkalala wote, lakini usingizi huo ulikuwa ni usingizi wa utulivu ndani ya nafsi. Ndipo Allah anamwambia hapa idh yurikahumullah, kumbuka Allah alipokuonesha fi manamika, katika ndoto pale ulipolala, qalilan, kwa hawa Makuraishi ni wachache,
watu 1000 lakini mtume akaoneshwa kuwa ni watu wachache. Akasema walau arakahum kathiran, na kama ningekuonesha kwa hawa makuraishi ni wengi, la fashiltum wala tanazatum fil amri, nguvu zingewaishia na mgezozana katika hili jambo. Je, tuingie katika mapambano tusiingie katika mapambano? Bimaana mgeishiwa na nguvu, mkaona hatuwezi kupambana na watu wengi, alafu vile vile sasa rai ikaja, ya Rasulullah, watu wengi hatuwezi kupambana nao. Lakini Allah akamuonesha katika usingizi wake hawa watu ni wachache. Walakin Allah sallam, Allah alilisalimisha hilo, innahu alimun bidhati sudur. Akasema wa idh yurikumuhum idh iltaqaytum fi ayunikum qalilan, na pale ambapo tulipoonesha wao, pindi mlipokutana nao kwenye macho yao, tukawaonesha kuwa nyinyi ni wachache, ili mnadi wao nao waseme hawa wachache tuna uwezo wa kuingia tu mara moja. Allah kamuonesha mtume wao ni wachache, alafu na akawaonesha wao kuwa hawa ni wachache. Kwa hiyo kila mtu akaona kundi ni chache. Wayuqallilukum fi ayunihim liyaqdi Allahu amran kana maf'ulan. Yote hayo Allah anataka kuhukumu alifanye jambo ambalo tayari lishahukumiwa. Wa ila Allahi turja'u al-umur, na kwa Allah kutarejea mambo yote. Ummat al-Islam tunajifunza nini katika hiki kisa? Tunajifunza Waislam, Allah pale ambapo anapolitaka liwe jambo sawa sawa, liwe watu katika watu wapo katika dhiki, Allah analipitisha tu. Lakini inataka sasa utayari wetu sisi na imani yetu sisi. Ndugu zanguni, wingi hautofanya jambo isipokuwa imani itafanya jambo. Ibrahim alayhi salatu wassalam alikuwa mmoja tu, lakini Allah alimuita Ibrahim ni umma. Mmoja tu aliitwa ni umma. Lakini leo sisi wengi namna tulivyokuwa, lakini si umma tena. Sisi si wenye kuwatisha maadui, bali sisi leo maadui tunaoogopa. Lakini tukiwa na imani iliyo thabit, na Allah akasema imani hii ni kweli, mimi naikubali, itafanya maajabu kama katika kisa hiki ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amefanya maajabu. Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala baada kuomba, Allah akamshushia malaika, ndipo akamwambia ya Aba Bakar abshir, kuwa na bishara jema, kuwa na furaha. Jibrilu anakuja anamuona akiwa na farasi wake. Malaika walishuka katika hivi vita. Itastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min almalaikati murdifin. Pindi ambapo mlipomuomba Allah, Allah akawateremshia malaika 1000, tena waliokuwa wakija sio wanakuja moja kwa moja munzalini, la, walikuwa wanashuka kwa utaratibu. Akashuka Jibril akiwa na farasi wake Haizum kuja kumsaidia mwanafunzi wake. Sasa ndugu zangu, pale ambao tulipokuwa sisi na imani thabit, malaika watashuka katika mapambano. Rejeeni katika historia ya Afghanistan, si mbali tu, Afghanistan hapo tukaribu, historia inajieleza. Warusi wakati wanapambana na Afghanistan, kulikuwa na kitu gani kimetokea ndugu zangu? Mrusi alisema ukimkamata mu Afghanistan usimuue, anamwambia kamanda wake. Na kweli alipomkamata mu Afghanistan akamuua. Akamuuliza, "Nyinyi watu hamna silaha, lakini iweje mnaweza kubutua na kuona na kufumua vifaru vetu? Kitu gani ambacho, nguvu gani ambazo nyinyi mnazo?" Ndipo yule kamanda akamwambia, "Nataka ukilipue kile kifaru, nione mnafanyaje." Akakamata juu akasema Allahu Akbar, akapiga kifaru kikabutuka. Tusione tu mambo hayo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyofanyiwa na Allah katika Badri. Mambo haya vile vile sisi tutapokuwa na imani thabiti na tukawa tumeungana bimana, sio ule Uislamu wa ujanja ujanja, Uislamu bimana,
Allah atatuletea maajabu kama haya ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alioletewa katika ghazwa tu Badr. Vita hivi vilitokea tarehe 17 mwezi wa 9 ndo Ramadhan, sawa eh, mwaka wa pili tokea Mtume ahamie Madina ndo vita hivi vimetokea. Wala dola haijakuwa na nguvu bado, lakini vita hivi vilimtangaza Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa Waarabu wote, na akaogopewa duniani kote kwa sababu vita hivi. Na wale magwiji wote walikuwa kiupinga Uislamu walikufa katika mapambano haya. Abu Jahali alikufa katika mapambano haya, isipokuwa kina wengine tu, baadhi wengine ambao hawakuingia katika mapambano kama kina Abu Lahab walipeleka wawakilishi wao walisalimika, lakini wote walikufa. Kwa hiyo ndugu zanguni, kisa japokuwa nimekieleza kwa ufupi na baadhi ya nukta kuzirukaruka, lakini kikite ndani ya nafsi zenu na kwenye akili zenu, muelewe tarehe 17 kama ya leo, tukio kubwa ambalo Allah amesema yaumal furqan, siku ambayo Allah alitenganisha haki na batil. Kwa hiyo haki ikajulikana haki na batili ikaonekana batili, na Uislamu ukapata nguvu. Na leo Uislamu umefika kwangu mimi na umefika kwako wewe. Tambua Muislamu, Uislamu huo ambao wewe leo unauchezea na unauona si lolote si chochote, lakini watu wamepoteza maisha, watu wamemwagwa damu katika Uislamu huo ambao leo unauchezea wewe si lolote si chochote, unauona Uislamu si lolote si chochote, lakini umeupigania Uislamu mpaka ukafika kwako. Sasa uwezi ndugu zangu, uwezi Uislamu wako, wala usijione kuwa wewe Muislamu labda ni mtu wa nyuma sana. Tambua wewe Muislamu kupitia historia yako, tambua wewe ni mtu azizi sana, wewe ni mtu mwenye heshima, wewe ni mheshimiwa tena mkubwa sana sana tena sana tena. Usijirudishe nyuma Muislamu, usijirudishe nyuma. Tangaza popote pale wewe ni Muislamu. Sio umefika sehemu Muislamu unaitwa Omari, eti unatangaza mimi naitwa Omi bwana, mimi naitwa Mudi bwana, mimi naitwa Miki bwana. Tangaza wewe unaitwa Omari, wewe unaitwa Muhammad, wewe unaitwa Maqdad. Tangaza wewe ni Muislamu. Nasema mimi ni Muislamu, ana Muslim, mimi ni Muislamu. Kwa hiyo tulitambue hilo, Allah tuongoze katika khairi. Ala wa sallu ala nabiyikumul huda haythu amarakum Allahu qadiman wa lam yazal qailan aliman. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما ولا تجعل فينا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة. يا طالب الحق والخيرات والنور يا من يفتش عن تدين وتفصيل يا من يفتش عن تدين وتفصيل